Baada ya mchezaji Lamine Moro wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufanya tukio moja ambalo ni hatari sana katika soka letu, limewaibua wadau wengi na kuendelea kulilaani kitendo ambacho amekifanya mchezaji Lamine Moro ambaye ni beki wa klabu ya soka ya Yanga, na kuanza kuyarelate matukio haya na baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kufanya matukio kama haya katika kiwanja. Unakumbuka lile tukio ambalo alilifanya mchezaji Bernard Morrison wakati wa mchezo wa dabi ya Simba na Yanga pale uwanja wa Taifa, lakini vile vile kile ambacho alikifanya Seji Pasco Wawa dhidi ya Litra Mchimbi. Inaonekana ni wachezaji hawa ambao tunawaita ni professional players ambao wameendelea kufanya matukio ambao ni hatarishi sana kwa wachezaji wa Tanzania, lakini vile vile wanaendelea kuonyesha unprofessionalism katika soka lao, ambao tunaamini wao ni wachezaji wa kigeni ambao tuna jambo la kujifunza kutoka kwao, lakini bado wameendelea kutuonyesha matukio ambayo kimsingi hayana faida sana katika soka. Kupitia kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, Lamine Moro ameweza kupigwa faini ya shilingi milioni moja ya kitanzania, pamoja na kuomba radhi kwa mchezaji Mwinyi Kazimoto ambaye alifanyiwa tukio ambalo halikuwa la kiungwana sana katika matukio ya kimichezo. Hivyo bado tatizo hili linaendelea, lakini bado wameiachia kamati ya saa 72 ambayo tunahesabu kuanzia sasa tangu mchezo ulipochezwa, tayari zaidi ya masaa 18 yanaelekea mpaka kwenda 24. Sasa kwa siku ya leo bado kunakuwa hakuna chochote ambacho tayari bodi ya ligi ama shirikisho la soka litakuwa limezungumza kuhusiana na tukio ambalo limefanya, maana ni tukio ambalo sio la kimichezo ambalo limetendeka. Lakini pia katika haya ukiendelea kuyafuatilia kiundani, unaweza ukashuhudia na kuona kwamba Bernard Morrison ni mchezaji ambao tunaamini wa daraja la juu, lakini kwa matukio ambayo wanayafanya bado yamekuwa hayana maana sana na hayana tofauti sana na wachezaji wetu wa Kitanzania, kwa sababu ukitazama Morrison ambaye ana migogoro na timu ya Yanga kwenda mazoezini, kutokusafiri kwa basi, akihitaji kwamba yeye asafiri na plane, hawezi kusafiri na basi. Lakini vile vile Lamine Moro kuruka kile ambacho alikiruka na haikuwa katika movu ya mchezo wote, licha ya kuonekana mchezaji mzee wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni sibu maana alikuwa amefanywa madhambi na hafidhi, lakini Mwinyi Kazimoto kwa katika mchezo, na ikaonyesha kabisa kwamba ni aina ya ndondo ambayo alikuwa jaribu kucheza pale. So to say this kwamba ni ndondo kiasi fulani ambacho amekuwa akicheza, na ukamkanyaga mtu kwa staili kama unafanya masumbwi au watu wanafanya rugby, ni kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana katika mpira. Na hii kupitia kwa mmoja wa wachambuzi nguli hapa Tanzania ambaye ni Edo Kumwembe, ambaye yeye amezungumza katika kipindi cha radio na kudai kwamba hii ni dharau ambayo wachezaji hawa kimataifa wanaendelea kuionyesha against mpira wa Tanzania kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Ni kweli ukilitazama kiundani unaweza kuona matukio haya sasa yamekuwa yakifanywa na wachezaji wale ambao ni wageni sana, Seji Pasco Wawa, lakini vile vile ukitazama Lamine Moro, ukimwangalia Bernard Morrison, lakini pia Razaki Barola kipindi fulani amekuwa na baadhi ya matukio. Nurdin Barola wakati fulani anabishana kocha wake wakati wakiwa timu ya biashara kutoka pale kutoka Musoma, utaona kabisa kwamba wanadharau katika football ya Tanzania, na hii inatokana na viongozi wetu kuwatukuza sana wachezaji hawa, na ndio imekuwa ni chanzo kwa sababu tumekuwa tukiendelea kuwapa mileage kubwa sana, licha ya kuamini kwamba pia wao ni wanadamu na wanaweza kuwa na mistakes ambazo hata wachezaji wetu wa Tanzania wanafanya. Ni kuto kujitambua kunabaki pale pale, lakini tukisema wachezaji wetu wa Tanzania hawajitambui, wakati huo hawa wageni wanafanya ni kutoa mileage kubwa sana kwao, na hivyo wao unawapa fursa ya kuweza kuidharau football ya Tanzania na kuamua kufanya chochote ambacho wanakuwa wanajisikia kufanya katika mpira wa Tanzania. Hili pia ukilitazama kiundani unaweza kugundua, ukitazama alichokifanya Seji Wawa, shirikisho wala bodi ya ligi hawakuzungumza chochote kuhusiana na hili, wala Simba hawakutoa statement, lakini vivile Bernard Morrison dhidi ya Mkude katika mchezo wa dabi, kimya kilipita, ligi haikutoa chochote. Lakini mtu anajiuliza 1 million kwa Lamine Moro, mchezaji analipwa dola 2000 kama leseni yake ya mchezaji wa kimataifa, lakini mshahara wake zaidi ya dola 4000 pale Yanga, unategemea shilingi milioni moja kwa maana dola 400 katika dola 4,300 ambazo analipwa, bado ni kitu kidogo sana ambacho kinaweza kisionyeshe hisia kubwa kwake yeye kwamba alichokifanya ni kitu ambacho sio cha kiungwana kimichezo. Na hiyo imekuwa ni tatizo kubwa ambalo tumeendelea kuliface kwa wachezaji hawa, kuwatengenezea mileage na kuwatukuza sana, huku tukiangalia matukio wanayofanya hayana uwa na michezo. Ni kitu ambacho tunahitaji wachezaji wetu wa Tanzania wajifunze kutoka kwao, waige mambo mengi kutoka kwao. Ni vitu ambavyo tunaendelea kuvikosa katika football la Tanzania, lakini Yanga wamechukua action ya kuweza kumtoza milioni moja na kuomba radhi.
ni hatua moja ambayo amefanya, lakini bado ni adhabu ambayo wadau wengi tunaona haitoshi, kwa maana ni unprofessionalism kwa mchezaji wa kutoka taifa la Afrika Magharibi ambayo tunaamini kwamba soka lake liko juu sana, na kitu alichokifanya yeye kimekuwa ni tofauti sana kile ambacho tumetarajia. Hata kama alikuwa katika ile wanasema temperature ya mpira ilikuwa juu, hali ilikuwa imechangamka sana, lakini yeye alikuwa hahusiki na ule mchezo, wala tukio lile alikuwa halina mpira ambao alikuwa anauania. Amefanya kwa kudhamiria kabisa kitu ambacho anakifanya, na alichomfanyia ni kama mwenye kazi moto ambaye ni muungwana sana katika soka hili, kwa sababu amecheza mpira muda mrefu katika mafanikio makubwa sana, na hatukwahi kuona matukio ya namna ile. Hata jazba ambayo aliipata yeye na yeye kusababisha kupewa kadi, bado muamuzi pia naye alikosea, ni yale yale ambayo tunaendelea kuzungumza, kuendelea kuwalinda wachezaji hawa ambao tunaita ni professional players, ambao wao kimsingi wamekuwa na matatizo mengi ambayo hayawezi kusaidia soka letu la Tanzania. Swala jingine hapa ni washabiki wa vilabu vyetu. Pia tumekuwa na matatizo haya. Tunashabikia vilabu kwa mahaba makubwa sana. Hata hawa wachezaji wetu wa hizi timu kubwa wakifanya matatizo, huwa tumeendelea kuyadefend, na hatuoni kama ni matukio hatarishi kwa sababu wanacheza katika timu zetu, na hivyo tumeendelea kuwadefend muda mwingi, tumeendelea kuwachukulia side, tukiamini kwamba hawa wanaweza kawa wamegafilika tu, na inakuwa isote a big deal, wala watu kulijadili halina sababu kwa sababu wamefanya wachezaji wa timu zetu. Lakini tukio kama hili lingekuwa limefanywa na mchezaji wa timu nyingine kuacha hizi tatu pendwa za Tanzania, hivyo ungejikuta kwamba ingekuwa ni news headline sana, na wangekuwa wametoa mapovu sana, watu wangekuwa wamegafilika kiasi kwamba wanaona kama mchezaji wao anakuwa ametendwa kitendo ambacho si cha kiungwana. Unakumbuka tukio la Juma Nyoso akiwa Mbeya City alilomfanyia John Boko wakati akiwa Azam? Lilikuwa ni talk of the town, kwa sababu watu walijadili na kuona Nyoso anafanya kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu tukamgusa mchezaji ambaye anacheza timu za Dar es Salaam ama timu ambazo ni kubwa sana, ambazo wao wanaamini ndio zina washabiki na hawawezi kufungua midomo yao kusema na kulaani vitendo ambavyo si vya kiungwana. Lakini Lamine Moro aenda kukosa mchezo dhidi ya Azamu, mchezo wa Jumapili, mchezo muhimu sana kwa Dar es Salaam Africans, ambao unaweza kuwatafutia nafasi ya pili katika ligi kuu ya Tanzania, ama ukawatoa kabisa katika race za kuwa mtu wa pili katika ligi ya Tanzania, kwa sababu akicheza na Azamu mwenye alama 57, tofauti ya alama 2 kati yao wawili. Hivyo kama Azamu atashinda atatengeneza gap la alama 5, huku kama Azamu atapoteza, basi alama atakuwa amepotea alama 1 na Dar es Salaam Africans. Lakini vile vile unatazama na Mungu ambaye yuko anakuja kwa karibu nyuma ya Yanga hapa akiwa na tofauti ya alama 1 vile vile. Kwa hiyo kama Yanga atapoteza na Mungu akashinda, Yanga kwa nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Hivyo ni mchezo muhimu sana, lakini vile vile kutazama tarehe 30 Juni tayari michezo ya ligi kuu, amini kombe la Azam Confederation Cup Fray lakua likirejea pale, na Yanga atakuwa dhidi ya Kagera Sugar. Ni mchezo ambao Yanga wanahitaji kujizatiti sana. Kutazama Lamine anakosa michezo mitatu, atarejea katika mchezo wa Alpha, ndio sehemu ambayo tukamuona, kwa sababu mchezo wa Azam na Mungu vile vile ataukosa, na mchezo wa Danda vile vile atakuwa akiukosa katika mfululizo wa michezo hii ya ligi kuu ya Tanzania. Hicho ni kile ambacho kimetokea kule Jangwani mara baada ya mchezaji huyo kuweza kupro adhabu hiyo ya milioni 1 na klabu yake, lakini vile vile klabu kuomba radhi kupitia mitandao ya kijamii, lakini kumtaka radhi mwenye kazi moto. Lakini bado tunajiuliza wapi bodi ya ligi na shirikisho la soka katika kuzungumza chochote katika tukio kama hili. Endelea kufuatilia Kijiwe Soka, na hizi ni habari mlukuki za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea, na ukifanya kusubscribe utakuwa umetisha sana. Lakini ukituandikia maoni yako na kuweka alama ya kidole pale, weka like, tutajua kwamba makala hii imekubamba sana kwa siku hii ya leo. Jina langu ni JJ, unaweza kunifollow pia katika Instagram @MrMtambwa, Mr.Mtambwa Instagram. Ukinifollow utakuwa umetisha sana. Hii ni Darasa TV Online.